Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amekashifiwa kwa uteuzi wa baadhi ya wanachama katika bodi za hospitali zikiwemo Mama Lucy Kibaki na Mama Margaret Kenyatta. Miongoni mwa wanaozua mjadala mkali ni Calvin Okoth maarufu kama Gaucho, ambaye ni mfuasi sugu wa chama cha ODM, na mwimbaji wa benga Ken Wambua Ngunze maarufu kama Ken wa Maria. Laban Shaban na taarifa kamili. Mageuzi katika bodi za hospitali za umma jijini Nairobi sasa yamezua maswali, huku wakosoaji wakidai kuwa sekta ya afya imekuwa uwanja wa kugawa fadhila za kisiasa. Funguo za vituo muhimu vya kuokoa maisha zimekabidhiwa walinzi wapya, cheche zikielekezwa kwa serikali ya Nairobi inayoongozwa na Gavana Johnson Sakaja. Mabadiliko haya yamezua mgawanyiko, huku mitandao ya kijamii ikifurika malumbano kati ya wanaotaka weledi wa kitaalamu na wale wanaotetea ushirikishi wa kila mmoja. Muangalie kwa mfano Calvin Okoth, anayefahamika zaidi kuwa Gaucho. Jina lake alikujengwa ndani ya kuta tulivu za kliniki, bali kwenye joto la harakati za kisiasa, akiwa mfuasi sugu wa chama cha ODM na familia ya marehemu Raila Amolo Odinga. Rekodi yake imegubikwa zaidi na misukosuko na migogoro ya kisiasa, akikumbana na msururu wa kukamatwa katika miaka ya hivi karibuni kufuatia ushiriki wake kwenye maandamano na madai ya kuzua fujo. Lakini ukiacha cheche hizo za kisiasa, swali linaloulizwa na wakosoaji ni je, anatosha kuhudumu kwenye bodi ya kiufundi katika hospitali ya Mama Lucy Kibaki? Wanaolaumu serikali ya kaunti ya Nairobi kwa uteuzi huu wanasema Okoth hana tajiriba yoyote ya utabibu wala uongozi, huku ripoti zikidai hata masomo ya shule hakukamilisha. Kisha kuna Kennedy Wambua Ngunze, nyota wa benga ambaye anajulikana kwa jina la usanii Ken wa Maria. Hatua yake ya kutoka jukwaa la burudani hadi kwenye meza ya maamuzi ya hospitali ya Mama Margaret Uhuru Kenyatta imehamisha mjadala kutoka sanaa yake hadi kwenye vyeti vyake na ufaafu. Ni uteuzi unaoangazia wasiwasi wa je, umaarufu sasa unapewa kipaumbele kuliko utaalamu unaohitajika kuendesha taasisi ya afya ya kiwango cha level 5. Kwenye halmashauri hiyo hiyo yupo pia Triza Miroya, mwanamke ambaye ushawishi unatokana na uhamasishaji wa vijana kuingia katika chama tawala cha UDA eneo la Kibera, Nairobi. Nafasi yake mezani inazidi kutilia shaka vigezo vya uteuzi wa kaunti. Kwa Miroya, kuruka kutoka uhamasishaji wa kisiasa hadi uamuzi wa sera za afya ni hatua inayotajwa na wakosoaji kuwa uaminifu kwa chama umetawala na kuzika kabisa sifa za kitaaluma. Mabadiliko haya yaliyoidhinishwa na waziri wa afya wa kaunti Susan Silantoi yalivunja bodi zote za awali mnamo tarehe 16 Aprili. Chini ya sheria ya mwaka 2023 ya ufadhili wa hospitali, wateule hawa wapya sasa ndio watakaosimamia miundombinu ya afya ya Nairobi kwa miaka 3 ijayo. Hali hii imechochea mjadala wa iwapo uwezo wa kitaalamu unashindwa na kujuana. Lakini kwake Gaucho, ambaye ndiye shabaha ya lawama hizi, anasema kazi yake ionekane kwanza. Mvutano huu wa kisheria umegubikwa na mitazamo miwili. Kwa upande mmoja, sheria inaruhusu uwakilishi wa jamii ili sauti za vijana na wenyeji zisikike kwenye kumbi za uongozi. Pengine kwa kigezo hiki ama bila kujali, mama huyu aliteuliwa na Sakaja katika hospitali ya Mama Lucy. Huyu ni Dr. Susan, ana makaratasi ya udaktari, lakini Sakaja alimpatia cheo, ako Mama Lucy Hospital. Kwa upande mwingine, sura ya 6 ya katiba haina mzaha. Ni kichungi kinachotaka uwezo wa sifa tosha. Ni kichungi kinachotaka uwezo na sifa tosha. Wakati wanachama hawa wakielekea kukalia viti vya kusimamia mabilioni ya fedha na vifaa vya hospitali, ule ushindani kati ya kujuana na utaalamu ndio utakaotoa mwelekeo wa ikiwa afya Nairobi inapona au. Laban Shaban, NTV.